Siku leo tunasema ni Jumamosi yenye baraka kwenye shughuli hii hapa ambao tunakaribishwa na familia mzee wetu bwana Tryphone kahawa kutoka Ishozi anayekwenda kuungana na familia mzee wangu familia ya Mr. Crispin Bwojo kutoka kule Kalagwe. Wageni walikuwa mabibi na mabwana siku leo tumefika hapa kwa ajili ya kufurahi kunywa na kula. Kama unawaza shida, unawaza madeni, unawaza kalo za wanafunzi naomba uziache pale mlangoni. Hapa tupo kwa ajili ya kula, kufurahi na kupata burudani. Kwa makini mara mbili mbili watu hawa watakuwa wana boda boda au wana pikipiki nje. Yani anapocheza anacheza kama anapiga gia chup chup anasogea kushoto chup au wana boda boda. Chini unaangalia mke wangu yuko wapi umuone. Mwanamke lazima walingane na mume sale sale maua. Makofi na vigeregele kwao tafadhali. Kuna watu keki ni moja, kula keki hiyo nyie wote wawili. Makofi kwao tafadhali. Oh my god, oh my god, oh my god, cheaters. Oh, makofi kwao tafadhali. Ni 50 imeisha unajua. Amesema anaweza. Boniphace, uko tayari kukaa kwenye mapaja ya bibie? Ndiyo wewe, mwanamke wewe usiku madini. Kugea kora boy na mandi ogyote morweya uraluga kintu maera kota ina maera bangi mbakuera mwatani otampera urwo kubati na maera ndi moro tina maera nzara zinkurati leza mwene na Tutacheza baada ya studio wapeleke ukapumzike bwana kwanza.